Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Kuna jamaa wangu mmoja naye alikuwa ni fundi sofa, alikuwa anakaa pale pale mtaani. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana ile kazi. Kikweli mimi ufundi nilikuwa napenda tu kiapo. Songea bomba mbili hiyo. Songea bomba mbili. Okay. Kwa hiyo jamaa akanichukua, "Ah, wewe unakuja basi kujifunza." Na alinikubali mwisho wa siku. Tukiingia kazini tutapiga kazi kweli. Siku ambayo najua leo, ngoja nisiende shule, nikapiga kwanza hivyo fundaenda shule. Kwa mwanangu na siku naenda shule, siku naenda kwenye ufundi. Utaki lawama na mtu. Yeah. Ilienda kwa muda gani? Hiyo ilienda sana mpaka namaliza form 4. Nilikuwa na yule jamaa. Niambie SEIF. Sofa ulikuwa unatengeneza inakupa hela wakati uko shule? Wakati niko shule nilikuwa bado sijaanza kufanya kazi hiyo rasmi. Nilikuwa najifunza tu. Baada ya kumaliza form 4 nikawa nimekaa kama mwaka mmoja hivi ndo nikaanza harakati sasa rasmi hiyo ya sofa. Yule fundi shaucha na tayari nimemaliza yeye. Okay, Hiyo mwaka gani SEIF? Unakumbuka? Sasa hiyo ni mwaka 2011. 2011 Songea. Songea. Nilianza kufanya hiyo kazi ya sofa. Nilikuwa napata wadau. Sema ndio hicho kitu kilichokuwa kinanishinda kwamba hamna ofisi. Nikipata ugumu uko wapi SEIF ukitengeneza sofa? Wewe na hali yako. Wapi ilikuwa inakutesa sana? Kwa nini? Ah, mateso. Mimi siwezi nikasema ni mateso. Hiyo ni kazi. Kwa sababu sofa naanza kugonga frame na kuja na vesha na shona vitambaa na vesha. Kwa hiyo kuchoka kupo lakini ni kazi. Ni aisha ingia damuni. Kwa hiyo siwezi nikana magani. Form 1 mpaka form 4. Yeah. Nini tunamaliza form 4 nasema Edwe? Hichi nimekipata kwenye sofa hata kama nilikuwa nasoma. Nini tulimaliza nacho? Ah, ukimaanisha maendeleo gani? Maendeleo fulani. Ah, sawa. Ah, maendeleo ni ya kawaida tu. Ni kwa sababu kwanza nilikuwa sipati oda kivile iko oda napata light kama ungekuwa na office basi unachukua unapata nzuri. Lakini kile kidogo unaweza kupata leo kazi ya sofa ukakaa hata mwezi usipate. Inatokea? Yeah, inatokea hiyo. Mwezi mzima na office lakini. Eh, unaweza ikatokea. Kwa sababu mtu hawezi kukufuata nyumbani. Watu wanaenda kwenye office. Ndio maana yake. Kwa hiyo nilikuwa na maendeleo yako tu yale pale pale ya kawaida sana. Na ndio maana mpaka kuja hapa nashukuru Mungu nimejikongoja nikajengaka kakibanda lakini nikasema hata hivyo bado kwa kuwa na majukumu pia ya kusomesha hii bado ni ngumu mimi kupiga hatua vizuri. Umenipeleka mbio sana. Dingi alifariki mwaka gani? Dingi alifariki mwaka juzi mwaka 22 21. Mama alikuwa anamtegemea sana baba. Ya nataka nijue baada ya baba kufariki tuliishi. Aha. Ugumu upo kwa sababu mama ndo yeye baba alikuwa kichwa pale. Kwa hiyo ugumu lazima uwepo. Kwa sasa hivi ananiangalia zaidi mimi. Huyo ndo jembe. Sasa SEIF. Ndio. Umehamia Mbeya mwaka gani? Huu mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu. Wa tatu. Yaani nataka kabla hujaondoka Songea, of course baba sishafariki, akakuacha na mama. Fariki wakati mimi niko huku kumbea. Aha. Nifariki bado kule 2020 ya. Wakati uko huko. Aha. So Songea ulimwacha baba na mama. Mama ya. Maisha akawa yanaendelea. Kwa anaendelea. Baba akafariki akamwacha mama. Okay. Sasa nataka nijue sababu ya kutoka Songea kuja Mbeya taratibu. Nini kilikutoa? Ah, sababu ya kutoka Mbeya kuja Songea kuja Mbeya ina maana kwamba uwezi kutafutia maisha nyumbani kiukweli. Ya, kwa unakuaga na washauri lakini SEIF akili sio yako hiyo. Nani alikuwa mshauri? Mshauri wote. Kweli? Mimi kwa sababu nilishawahi kuja lakini sikuwa kukaa. Nilikuja nishakujaga nikakaa kidogo kwa sababu ndugu pia alikuwepo. Yupo mama mkubwa hapa. Anaishi pale Shewa, mamangu mkubwa yeye. Okay. So ukamwambia mama mimi naenda kutafuta Mbeya. Nikamwambia naenda zangu hivi. Na alinisupport anaenda bwana, hamna shida. Kweli akuogopa kwamba na dogo utapata tabu. Hakuna kwa sababu hata Msumbiji nimekaa miaka mitatu. Ah, blaza taratibu unanipeleka mbio. Taratibu unanipeleka mbio mno. Sasa nataka nianze kukujua kutoka ulivyofika Mbeya. Ndio umo humo kuna Msumbiji, kuna kila kitu humo ndani, si ndio? Tumefika Mbeya. Mara ya kwanza kabisa ulifikia wapi?
Ah, nilikuwa nakaa pale kwa mama mkubwa. Kwa mama mkubwa shewa, lakini na hata ninakokaa ni kwake pia. Kwa sababu nishakaa nikapanga, lakini akaniambia wewe nyumba ile haina mtu, nenda kakae tu pale. Kuna wapangaji wachache unakaa nao pale. Unajifanya unavimba eti ngoja nipange. Sipendi Kudeka. E bana mwanao hataki Kudeka. Yeah, yeah. So ukaanzia pale. Ndio nikaanzia pale kabla nifundishe kabla ya kufika kwa mama mkubwa. Yeah. Umefika Mbeya. Cha kwanza kukifanya SEIF ilikuwa ni nini? Sasa labda nikuambie kitu fulani hivi. Ni chana. Huku Mbeya chanzo kikubwa cha kuja. Kuna jamaa mwana mama yangu mkubwa anajua mimi natengeneza sofa. Okay. Akakutana na mtu jirani yake ni fundi sofa ana, ana ofisi pale studio. Hapa Mbeya. Hapa Mbeya. Akamwambia wewe nikuunganishie kwa huyu basi aje. Uje ufanye fanye na kazi. Nikamwambia basi hamna shida. Akawa anambia mama mwambie aje huyo. Mwambie anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa Komba. Komba yupo. Jina la Komba yupo. Songea ndugu yako. Ni ndio hivyo hivyo ndugu. Kosa kipindi kile ni nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza. Nikamwambia mwezi wa tatu nitakuja. Hapana mwambie aje haraka. Mimi mwezi wa kwanza nikajidumuliza vinauli ni nikasema ngoja tu niende dua jamaa kweli kuna neema. Changa. Sasa akanipa namba yake nikawa nawasiliana naye. Nimepanda gari. Nakuja hapa naanza kumwandikia message natoka sijajibiwa message mpaka naingia Mbeya. Nimekaa Mbeya wiki hizi sijaonana naye. Sefu tulia kwanza. Sefu tulia kwanza. Wao wajua uni. Wauni ndio wako hivyo. Sefu. Yeah. Idea ya kwenda kwa Komba ilikuwa ya kwako au ya mamkubwa? Hiyo ni idea ya mamkubwa kwa sababu mama baada kuona mimi najua sofa akasema basi nikuunganishe na huyu mtu kidogo uweze. So mamkubwa ndio amekulengesha na Komba. Komba anakuambia bwana dogo panda gari kutoka Songea njoo. Unatuma message. Azijibiwi. Kutoka unatoka Songea. Toka natoka Songea mpaka naingia Mbeya. Endelea anapiga. Uone. Kwa hiyo nimefika nikakaa mama vipi huyu mtu mwenyewe? Simona alijibu na nini? Anasema afu anakaa hapo nyuma tu. Siku hiyo nimekaa karibu mwezi ndio nikamuibukia pale kwake. Hapo hapo mwezi mzima ulikaa? Wakati huo mwezi mzima nimekaa pale lakini wakati huo nakaa kule kule pale nashinda tu naondoka. Asa pia baada ya kuona jamaa chenga kasema da. Kwa nini uliona chenga? Kwanza hebu niambie sababu ya kutokujibu message siku zote ilikuwa ni nini? Sijui hata mimi mpaka leo sijui. Kwa hiyo siku nilivyomibukia kwake, afu ndo nitaka nije nyumbani, nikamwambia brother hapana nimekuja kukusalimia tu. Nikusalimia afu mimi nipite huku. Kwa hiyo aliona kama aibu hivi. Kutoka nilivyoenda kwake, sikwenda tena, nilivyofika pale kwa maza kulikuwa na vifaa fulani vya nani vya kunyolea vile vya saluni. Afu kudi ya mali shalipia pale kwa maza chumba huku nje ili aje kufanya record yeye atakufungua saluni. Sasa maza sasa unajua kunyoa mimi kunyoa sijui ila sasa kwa kuwa maisha ndio mibana hapa siwezi kutegemea kula ugali tu. Itakuwa sio. Hebu tufungue nikasafisha kile chumba nikaweka vioni nini nikaanza kunyoa watoto wadogo. Kwa nini SEIF una aibu unajisikia vibaya ukikaa bila kufanya kazi? Yaani mama hata saluni kwa nini ulikuwa hivyo moyoni? Yani sipendi tu yani kukaa tu hivi mimi siwezi yani. Sababu nahitaji na mimi nije kuwa na changu. No SEIF lakini walemavu wanategemezi, walemavu wanaomba, walemavu fresh SEIF. Sasa mimi sijawahi hivyo fikiria na sina sipendi kwanza kuomba. Mimi napenda kufanya kazi kwa mikono yangu nipate changu riziki fresh. Ukamkataa mwana. Nikamkataa, nikaanza pale nikaanza kunyoa watoto cha. Nikaanza kuzoeleka, mara nakuja na nyoa watu wazima. Nikafuta tayari. Yani kiushikaji. Na ndio hapo nilipo kujifunza kunyoa ndio hivyo hivyo. Naenda. Kwanza hebu niambie, walikuwa wanakuja wanatoa hela au kiushikaji? Wanatoa hela sio kiushikaji. Tata basi. Na SEIF unanihakikishia hujawahi kunyoa kwenye maisha yako? Sijawahi kunyoa hata siku moja hata. Sijawahi. Kwa hiyo tukipiga tukizungumzia in reality, uliingia kwenye kunyoa sababu ya shida za dunia. Kwa kuwa siku ya nilikuwa na nini na plani nyingine hamna. Tulienda kwa muda gani na ukinyozi wetu magumashi? Ukinyozi magumashi hivyo hivyo, baadaye nikaanza tena kushona viatu hapa na nyoa frame ndani kuna nyoa kuna nje na shona viatu pale. Nimeendaenda hivyo. Asa karibu mdogo wako yuko Songea? Karibu mwaka. Mdogo wako tumemwacha muda mrefu hapo, alikuwa yuko wapi hapo? Mdogo wangu mimi wa mwisho. Alikuwa wapi kipindi hicho? Yuko Dodoma ndo anasoma bado. Ndio naye ndo kaanza kusoma Dodoma huyu wa chuo. Na wewe unakuja huku na yeye ndo anaenda Dodoma. Yeye Dodoma. Alianza wakati mimi sijatoka hata Songea. Songea. Ah, okay. Kwa anamaliza mwaka huu. Nimekuelewa. Endelea utanipa habari zako. Basi nimeenda na mwaka pale nimefanya ile pale. Nyoa nimefanya nini mwaka? Baada hapo. Kipo kinapatikana kitu. Kipato kidogo kinapatikana. Tunakula maaza pale nini fresh na mimi tunaishi. Bimguu amesema anakaa wapi? Yuko Shewa. Panaitwa Shewa. Okay. Baada hapo kuna siku nilikuwa naenda NIDA.
na mshikaji wangu mmoja hivi kumambo ya kivitambulisho haya. Asa nikakutana na mshikaji mmoja hivi ni fundi sofa nayo Songea nikutana naye kule kule. Akaniambia twende hadi ofisini kwangu, ofisi yeye alikuwa anashinda pa nyuma. Twende fika hapa nipige story na nini, nikamwambia sasa ni jambo jema kukutana na wewe. Siwezi nikapata sema kuweka shushaini mzee. Njoo, nikaongea na bro mmoja hivi kibanda kilikuwa kile ndo cha kishikaji tu kimejengwa hapa. Bro nimeongea naye nini kanikubalia fresh. Nikaanza mishe. Kule nikatoka sasa. Kule kwenye saluni. Nikatoka nikahamia huko. Kwa mwana. Ambapo ni wapi sasa? Hiyo kibanda cha kwanza. Hapa hapa. Aha, yani baada hapa ndo kaja hapa. Kaja hapa eh. Palikuwa na nini hapo unavofika? Tuna kibanda cha ima tulubai nini mbao mbao kidogo cha kishikaji kadogo dogo tu. Na hapa ni eneo la nani? Nani alikupa? Hii kuna jamaa mmoja anaitwa Ima Dalali. Okay. Yuko anashinda maeneo haya. Kwa hiyo alikuwa anauzaga viatu, akaacha. Akawa ameingia kwenye udalali. Kwa hiyo kile kibanda anacho nimekuta kinaendelea kwenye kuchoka choka hiyo. Okay. Nikasema nakisafisha fresh. Kaanza mzigo. Kwa hiyo ulianzia hapa. Hapa. Hiyo mwaka juzi. Sasa hiyo hapa nilikuja mwaka juzi ya. Mwaka juzi nimeanzia hapa. Okay. Kwa hiyo unapiga mzigo hapa unarudi zako kwa bibi mkubwa Shewa. Ila saa hizi nilikuwa sikai Shewa. Kule kule nilikuwa na kipindi nafanya kazi na nilikuwa natoka pale naenda kulala Itua. Kwenye nyumba yake nyingine hiyo. Nyingine. Nakuelewa. Kwa mpaka leo nikitoka hapa ni Itua. Itua. Na ni parefu. Ni parefu. Miaka mitatu SEIF yuko anafanya nini hasa hapa kikubwa? Hapa mimi ndo kama hivyo blush viatu na shona, nikipata dili ya sofa ya pana pale na naomba kwa shikaji hapo napiga kazi fresh.